السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ ميمي نصوالي أمبالو لنهوثو كاتكا مجهو ورمضاني kwa mujibu wa yule mfungaji amepewa maelekezo na daktari kama ataendelea funga kuna madhara yatamkuta kutokana na afya yake lakini bado yule aliyepewa taratibu zile huwa anaswali talawehe kufunga kule kwa mujibu wa daktari kamwambia asifunge lakini bado haijamkataza swala talawehe anaswali sasa huyu hukumu yake ikoje au faida yake ikoje katika jambo hili na pia swala ni ibada mustakila kila moja inajitegemea kivyake na yeye alhamdulillah yuko katika salama zaidi kwa sababu ingekuwa aswali tu kwa nini afunge tu kwa sababu ya uzi au kuzembea ingekuwa hukumu nyingine lakini yeye afungi kutokana na maradhi na daktari kashamwambia. Kwa hiyo hilo lisimkoseshe fadhila nyinginezo. Kwa hiyo yeye atakapokuja kuswali salatu tarawih atapata fadhila zile zile kama wanavyopata wengineo. Kama tunavyoambia kwamba katika kaida usulia i'malu dalilain aula min ihmalihima kutekeleza moja ya jambo ambalo dalili imekuja kusimamia na kuacha kutekeleza ambalo dalili imekuja kusimamia kwa mambo mawili bora kufanya lile moja kwa hiyo yeye kama amepata udhuru wa kutofunga basi asikose fadhila za nini za kisimamo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faradha lana as-siyam wa sanna lana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-qiyam kwa hiyo zote ni hiyo hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ni katika wanaoisika ni musharri kwamba ni sheria zinachukuliwa pia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam madam yeye ameruhusiwa kusimama usiku basi afatilize ile asiache yote Allah Ta'ala aalam.